Afike Afike Asifike Afike Naulinda Afike Asifike Afike Afike Afike. Mwanaume anayejiamini akipenda msichana anauza maneno matamu, mistari na shuka kwa vina inapanda na kushuka, mtoto anasema nimekubali. Maana yake yule mjomba kaenda Uingereza, mistari ajui Zimbabwe. Wewe wasichana tujitui kwa ubali, unajua kwa maneno matamu. Asifike Afike Asifike Afike.